Nimefika hapa naitwa KTN na tulikuwa na shida sisi tunaita KTN. Nimefika hapa na nafikiri amefanya kazi nzuri sana Hamza na hiyo kazi mimi naona imezaa matunda. Kwa sababu tulikuwa na shida ya afya Mambala sub county. Kwa sababu afya yetu ilikuwa imedhoofika kabisa. Nafikiri hata nimesema kuna wamama wametolewa mbali hata imeshafikishwa kwa hospitali. Na wamekufa. Leo sababu wamekufa mimi sijajua. Nafikiri madaktari ndio watajibu ya maswali. Na leo nilikuwa mimi naongoja waziri wa afya katika kaunti ya Garissa na nasikia hajafika. Na mimi nataka kwanza waziri afike hapa pamoja na director waone vile hospitali vile inakaa. Kwa sababu tunataka huduma bora. Kwa sababu tunasemanga huduma bora ni maisha mzuri sana. Kwa hivyo sisi tunataka tupate madawa, tupate kila kitu. Kwa sababu kama lazima useme ile shida uko nayo. Sio watu wanaogopa huyu aidha huyu. Lazima useme ukweli. Kwa sababu wananchi ni wetu. Lazima tuzungumze. Kama wananchi hawana macho, sisi tutawafunga macho. Kwa sababu sasa hivi tuko na demokrasia. Hakuna kusema ati unatishwa huyu aidha unatishwa huyu. Kama madaktari wamekuja kufanya kazi, wamekuja kufanya kazi. Wamekuja sababu yetu. Hawakuja kulala hapa. Lazima waamke mapema wahudumie sisi. Na sisi tuheshimu madaktari, tupate sisi madawa ya kutosha. Nyinyi sasa tukota mmekuja. Juzi watu walikuja, wamekuja town, wamekuja shida ya town, hospitali, shule. Lakini sasa nyinyi mlipokuja, mmeanza kuingia kwa marumu, mnaita mtu mmoja mmoja, mkiuliza swali. Mtu mmoja kama pili hawezi kuwakilisha barabara nzima. Ungeita wazee wote, wajue shida, walete shida ya hospitali. Nimara for the last 5 years, I mean 3 years. Nimeona hospitali imetandikwa vitanda leo. Sijui vile hiyo hospitali kitabani imetoka wapi. Mbona haijatandikwa endelevu? Good. Sasa hiyo kitu niko. Wagonjwa walikuja hapa wamepata dawa. Na mimi ningeomba badala ya sisi kufanyiwa divide and rule. Unakuja kwa huyu. Unamhonga kidogo anaongea on your behalf. Ati vile wao wanataka ndio mtu anaongea. MOH fara simfiti ndio mara kwanza nimeona leo kwa gunja na yeye ndio MOH hapa yeye ndio tareza alikuwa wapi hapa tumepata shida mingi sana madawa za hakuna kwa hivyo sitaongea mambo mengi sisi ni wazee wa hapa ndio faa ukija mtuulize shida iko wapi أنا بقى يا عبد الله برمراني لا أنت ماشي ما كوه رمها يا وحيد عليها إن أذكر كلا قيبين سلام وأتذكر كل شيء أنا كوه هذا الله يا الله هذا السياسة لقد جن